Look at this thing, Doriana. I look at it? Look at this thing. Alright. Well, I'm seeing you. Jumbo. Jumbo Pana. Habarigani. Mzuri sana. Wageni. Wakaribisha. Mara yetu. Hakuna matata. Kutoka Belgium, hakuna matata. Nawapenda wote, hakuna matata. Sana Olivia, hakuna matata. Tena Bridget, hakuna matata. Mtoto wao Laura, hakuna matata. Na pia tabi wetu, hakuna matata. Raina Rahaf, hakuna matata. Our best guide, hakuna matata. Bravo. Bravo. Asante. Doriana, nakupenda wewe. Hakuna matata. Ah.